Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi Agosti, tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Alfonsi wa Liguori, askofu na mwalimu wa kanisa. Alfonsi alizaliwa mwaka 1696 karibu na Napoli nchini Italia. Wazazi wake walikuwa Yosefu wa Liguori na Ana Cavalieri. Alfonsi alikuwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 7. Kila mwaka Mtakatifu Alfonsi alishiriki mafungo pamoja na wazazi wake katika nyumba moja ya kitawa. Baba yake alipenda mtoto wake awe wa kwanza katika masomo yake, kwa hiyo alimpeleka akasome shule nzuri yenye walimu bora. Alipokuwa na umri wa miaka 13, alijifunza sheria, na alipokuwa na miaka 16, aliruhusiwa kufanya mtihani katika chuo kikuu cha Napoli na akapata shahada katika sheria za serikali na za kanisa pia. Mtakatifu Alfonsi alifaulu vizuri sana, hata walimu wake wakamsifu kwa matokeo yake mazuri. Alfonsi alifanya kazi ya uwakili na kwa haraka sana alipata sifa kubwa kama mwanasheria mahiri. Baba yake Alfonsi alitaka mwanaye aoe msichana tajiri ili apate sifa mbele za watu, lakini Alfonsi alikuwa imara, akijua kwamba Mungu alimwita kwa maisha ya upadre. Akiwa na umri wa miaka 27, aliacha kazi ya uwakili, akasoma teolojia na kupata daraja takatifu ya upadre mnamo mwaka 1726, na akaanza kazi ya kuhubiri katika parokia mbalimbali, na mahubiri yake yalikuwa ya msisimko. Aliwahimiza watu watafute mapenzi ya Mungu katika sala na matendo ya huruma. Aliwasaidia sana mapadre katika kutoa huduma kwa masikini. Mtakatifu Alfonsi aliamini kuwa hakuna upendo mkuu zaidi ya ule wa kuangaikia mahitaji ya kiroho ya mtu. Alfonsi alitafuta daima kujua na kutekeleza mapenzi ya Mungu. Alipata nafasi ya kuliunda upya shirika la masista ambalo baadaye aliliita Masista wa Mkombozi. Na mnamo mwaka 1732 akaanzisha shirika la mapadre wa Mkombozi au wa Redemptori, na kwa miaka 20 alisafiri katika Napoli. Aliwaongoa watu wengi kupitia utume wa misioni ambao ulikuwa karama ya shirika jipya alilolianzisha. Baada ya mwaka 1752 alijikita katika kuandika vitabu mbalimbali vya kiroho, teolojia ya maadili na tafakari juu ya Bikira Maria. Mtakatifu Alfonsi aliandika vitabu 111 katika lugha tofauti 16 vyenye mafundisho bora. Alifundisha kuwa ibada bila maarifa ni kazi bure, na maarifa bila ibada yanaleta majivuno. Alfonsi aliweza kuunganisha vizuri utakatifu na maarifa. Haya mawili yanakwenda pamoja. Mtakatifu Alfonsi anajulikana kama baba wa teolojia ya maadili. Alikuwa na ibada ya pekee kabisa kwa Bikira Maria na Ekaristi takatifu. Furaha yake ilikuwa kupumzika mbele ya sakramenti ya Ekaristi. Alimpenda Bikira Maria kama mtoto ampendavyo mama yake. Alfonsi aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Mtakatifu Agata mwaka 1762.
Aliliongoza jimbo lake kwa bidii na busara kubwa, na aliweza kufanya mabadiliko katika jimbo lote, akifanya kazi bila kuchoka kwa miaka 13. Mabadiliko hayo yaligusa malezi ya seminari, maisha ya mapadre, nyumba za kitawa, na zaidi ya hayo, alihimiza kufanya utume wa misioni, kufundisha katekesi, kuponya wagonjwa na kusaidia masikini. Kwa ajili ya kuimarisha maisha ya Kikristo, alitumia muda wake mwingi kuhubiri kwa bidii kubwa. Mtakatifu Alfonsi alikuwa mtu mwenye elimu ya juu, lakini alifundisha bila kuonyesha kuwa alikuwa mtu mwenye elimu na maarifa mengi. Daima alizoea kusema, sijawahi kuhubiri mambo ambayo hata mama mzee hakuweza kuyaelewa. Mtakatifu Alfonsi aliwapa moyo watu waliotubu dhambi zao badala ya kuwakatisha tamaa. Baadaye alistaafu kuongoza jimbo lake na akaruhusiwa kurudia uongozi katika shirika lake. Mwishoni mwa maisha yake aliugua sana hata akapoteza kumbukumbu zake. Hata hivyo, aliamini kuwa magonjwa, masumbufu, ukavu wa kiroho, mateso na changamoto za utume ni vyombo anavyotumia Mungu kuchonga sanamu yake kwa ajili ya paradiso. Alfonsi alifariki dunia tarehe 18 mwezi Julai mwaka 1787. Alitangazwa mwenye heri tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 1816 na Papa Pio wa 7, na alitajwa kuwa mtakatifu mnamo tarehe 26 mwezi Mei mwaka 1839, na akatangazwa mwalimu wa kanisa tarehe 23 mwezi Machi mwaka 1871. Alfonsi alikuwa mwanateolojia wa maadili mahiri wa kwanza wa kanisa. Yeye ni mtakatifu msimamizi wa walimu wa teolojia ya maadili na waungamishi. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Alfonsi wa Liguori, askofu na mwalimu wa kanisa. Ukitaka kula matunda, nenda kwenye mti uliozaa hayo matunda. Ukitaka kwenda kwa Yesu, nenda kwa mama yake Bikira Maria. Ukimpata Bikira Maria, hakika umempata Yesu. Rejea ya Mtakatifu Alfonsi Maria wa Liguori. Mtakatifu Alfonsi wa Liguori, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee.